sasa tumu katika shida katika taifa letu. Tuko na shida mingi zaidi. Kwa mara ya kwanza Wakenya hawajalipa wafanyakazi hawajalipa mshahara mpaka tarehe 16 17. Hii ni changamoto. Lakini tunaweza kutoa hapa tuende tukatoka katika ile mtaro tuko naye na tukapanda tuende juu. Lakini mpaka tutumie mbinu zetu kama Wakenya. Tuungane pamoja. Sisi tunasema tunataka tuone kama tumepita kwa hii daraja. Kuna njia mingi ambayo tunaweza kutumia. Kwa hiyo tunasema tunataka Wakenya wapendane. Leo nilimwambia weka hapa, sisi hapo katika kanisa tumekuja tu kutoka maongeeni. Tunataka kuona kama amani iko katika taifa letu. Hawa viongozi tuko nayo hapa wote ni watu ambao wanataka amani. Hakuna mtu ambaye anataka kuona fujo katika taifa letu. Fujo inaharibu, na sisi ni maadui ya fujo. Wengine wanasema ati sisi tunataka kufanya maandamano kuharibu mali ya watu. Hapana, maandamano sio uharibifu ya mali ya mtu yoyote. Maandamano kasema wewe hujaridhika na yale ambayo yanaendelea, unatembea kwa njia ya amani. Tumesema wale ambao wanaleta fujo ni wale ambao wanakuja na ile vifaa vya gesi na maji kunyesha kwa watu na bunduki kupiga kwa watu. Hao ndio wanaleta uharibifu, sio sisi. Kwa hivyo tukitoka hapa tutaenda na amani, tutatembea mpaka kule kwa kiwanja, tutaongea na wananchi, tutatoka tukwenda nyumbani. Tumesema tunataka mazungumzo. Tuko tayari kuzungumza, tuko tayari kuzungumza, lakini wewe kuja na roho safi kwa mazungumzo. Hapana na madharau, wote madharau na wote dharaulika. Sisi tunatia waenda wazimu ambao tunataka kuona kama kuna mwagikaji wa damu katika taifa letu. Tuko na watoto, tuko na wamama, tuko na wazee. Tunataka Wakenya waelewane, lakini kama wamekataa ni shauri yao. Sisi tutafanya kila kitu kwa njia ya amani, na amani ndio itakomboa Wakenya kutoka pale tuko wakati huu, ili Wakenya wapate afueni. Nina hakika ya kwamba tukiungana pamoja kama Wakenya tutaweza, kwa jina ya Mwenyezi Mungu. Mungu wa Kenya itawasaidia sisi. Kwa hivyo hapa wale wa Kristo ambao wako hapa, tunasema muombe sisi kama wana Azimio, ili tuweza kuleta afueni, vile vile tuweza kuleta usawa wa Wakenya, gharama ya maisha irudi chini, bei ya unga, bei ya mahindi, bei ya mafuta, bei ya stima, kodi ya nyumba iweze kurudi chini, mshahara ipatikane. Haya ni maombi tunataka kutoka kwenu hapa siku ya leo. Kwa hivyo sisi tunasema asanteni sana kwa kukaa na sisi tutaombea.